Hello, my name is Whitney. I'm a member of the Koinange Street Give Association. Na leo tumekuja kuambia vile hii kafi na tuaffect. Sisi kama watu wa Koinange Street, sasa imagine tunaingianga job mapema siku hizi. Hii kafi ni mbaya, tunaingia job mapema, alafu tunafunga mapema. So hata hatupati time enough, ya kupea customer service mzuri. Unaona? Customer tulienda kushughulikia saa hii. Tulia ni maalze hapa customer. Alafu, hata watu wa matrela siku hizi, unajua tu wapei service mzuri, unajua ndio customer wetu main. Sasa, siku hizi hata wakuji, alafu wanakuja usiku, unajua wako na pass. So tunaomba, kama serikali inaweza kupatia pass hapa sisi, inaweza kuwa poa by the way, watakuwa wametusaidia, ndio tunasherehekea na wao usiku. Alafu nawaambia asanteni, muendelee kusupport industry yetu watu wa matrela. Alafu watu pikipiki, hata kama ananga pesa mzuri, unajua pesa ni pesa. Unampeanga tu kidogo, so waendelee tu kukuja. Alafu, sijui mbona walifukuzwa tao. Kama wanaweza kurudishwa kubaliwe ikuwe legal, watakuwa wametuokolea. Sasa alafu nyingine before nimalizie, tuna plan kufungua nini association ya men. Men sasa ndio tushughulikie our ladies very well. Tutaita Koinange Street Hitters Association. So wale wako interested to join, tupatane pale after 40, kesho 8 PM. Na msikose, sawa. Aki msikose, 8 PM. Ndiyo tuendele na girl child empowerment, sindiyo? For a stronger future. Si tunasema, at Koinange Street, your pleasure is our service. Oh, thank you. Thank you. Ati customer ulikuwa unasemaje? Ai 50 bob ni kidogo, akiongeza. Ongeza tu hata kama economy ni mbaya. Nikuja tu discuss. Okay, wacha ni come.